with a cross, Samati Dani, with a katana, Kutonje, I'm a Kimbilia police. Umetengwa na Imoro Ibrahim, ni makabili lepo sasa. Glory makabili lepo. Upande wa pili yuko Yasir Muzamil, makabili lepo! Turbo Master anatoka, tuisi la kisimda weka cross. Yababatiza na nakuwa nikona kwa Young Africans. Master King, kata flow, senior.